kanisa. Na kama tunatambuliwa kama kanisa, sisi watoto, sisi tunatambuliwa kama kanisa. Sasa ninafundisha hapa, nasema tuna marika tofauti tofauti, rika zetu ni tofauti tofauti, yaani rika ya huyu, rika ya yule, rika ya yule. Katika ulimwengu wa roho zinapishana, zinatofautiana. Kama rika zetu zinapishana, rika zetu zinatofautiana, panakuja kuleta dhana halisi ya kwamba huyu Mungu aliyetuzaa katika ufalme wa Mungu, ambaye ametuzaa katika ufalme wake, akatuweka tuwe kanisa. Maana yake sasa sisi ni familia. Now we are a family. Sisi ni familia. Kama sisi ambavyo tunasema ni familia, angalia sasa, kwenye familia pana watu wazima, kwenye familia pana watu wa umri wa kati, kwenye familia pana watoto wadogo. Kwa hiyo hii ni familia ya Mungu. Mungu ndo baba yetu sisi. Mungu ambaye ni baba yetu sisi anatujua na anatutambua ya kwamba tunapishana katika umri. Na nikiwa nazungumza umri, sizungumzi miaka ya mtu kukaa kwenye wokovu. Sizungumzi mtu amekaa kwamba kuna mtu ameokoka ana miaka 70 kwenye wokovu, mwingine ana miaka 30 kwenye wokovu, mwingine ana miaka 10 kwenye wokovu. Sizungumzi hicho kitu. Umri wa kiroho hauna mahusiano na umri wa mtu kukaa kanisani. Mtu anaweza akakaa kanisani kwa miaka 7, lakini katika roho akawa amekaa kwa siku moja. Mtu anaweza akawa ameokoka toka azaliwe, amelelewa Sunday school, amekulia Sunday school, anaimba Yesu apenda watoto, Yesu apenda watoto, lakini katika leo tukizungumza naye ana miaka 45 kwenye hizi habari za wokovu, lakini katika roho ni mchanga kabisa katika ulimwengu wa roho. Kwa nikiwa nazungumza umri wa hawa watu ambao ni familia ya Mungu kanisani kwenye mwili wa Kristo, sizungumzi miaka ambayo mtu amekaa kanisani. Nazungumza maarifa na ufahamu ambao mtu anao kumuhusu Yesu Kristo. Ambacho kinatengeneza umri wa kiroho ni ufahamu, ni maarifa, ni uelewa, ni understanding. Una maarifa kiasi gani kumuhusu Yesu? Sasa hiyo ndio inatupa platform ya kukaa na watu kanisani kwenye wokovu, wana miaka mingi kanisani, lakini katika ulimwengu wa roho ni watoto wachanga. Bwana Yesu asifiwe. Na hii inatupa nafasi. Unaona kabisa mtu yupo kanisani ana miaka 7, ana miaka 10, lakini bado anatamani maziwa, anataka mafundisho mepesi. Ukishaanza kukaza mafundisho, ukasema hii ni dhambi, unamkwaza. Lakini unasema mbona huyu ana miaka mingi tu kanisani, tulitarajia akijue na hiki, tunatarajia afahamu na hiki, lakini bado pamoja na miaka 15 ya wokovu hajaweza kukaa na Yesu hata siku moja. Amepata nafasi ya kukaa kwenye kanisa la Kipentekoste, amepata nafasi ya kuzaliwa na kuombewa sala ya toba, amepata nafasi ya kuwa mchungaji, askofu, mtume na nabii, nafasi ya kuwa mzee wa kanisa na shemasi kanisani, lakini hajapata exposition ya understanding who is Jesus Christ. Kwa watu wa Mungu, nikiwa nafundisha hapa nasema tunapishana umri. Katika hawa watoto wa Mungu tunapishana umri, maana yake tunapishana maarifa, tunapishana ufahamu. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapishana maarifa, tunapishana ufahamu. Kwa unaona kuna mtu mmoja yupo kanisani, hana miaka mingi sana, lakini ana maarifa makubwa sana. Na ni nini ambacho kinakuweka kwenye nafasi katika ulimwengu wa roho? Niliwahi kufundisha hili somo mara nakumbuka nilikuwa nafundisha kwa vijana wa HHS. Nikafundisha nikasema tuna watoto wa kiroho, tuna vijana wa kiroho, halafu tuna watu wazima kiroho, wakina baba wa kiroho. Na Biblia inajaribu kubainisha, inasema nimewaandikia ninyi watoto kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu. Nikafundisha nikasema sifa ya watoto ni kutenda dhambi.
Unapoona mtu yupo kanisani ana miaka 7, ni mchungaji, ni mtume, ni nabii, bado anaishi katika dhambi, huyu mtu bado ni mtoto katika ulimwengu wa roho. Haijalishi anamiliki cheo gani kanisani, haijalishi ana nafasi gani, lakini bado ni mtoto. Ndio maana Biblia inapomwandikia inasema, nimewaandikia ninyi watoto kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu. Lakini anasema nimewaandikia vijana kwa sababu mnazo nguvu. Kwa vijana wana nguvu. Lakini nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Kwa hiyo nafasi ya sifa ya kina baba, ukizungumza baba unazungumza mtu anayemjua yeye aliye tangu mwanzo. Yeye aliye tangu mwanzo ni Mungu. Kwa hiyo mtu anaweza akawa ni binti, ana miaka 20, ana miaka 18, ana miaka 25, lakini akawa anamjua Mungu, akawa anamjua yeye aliye tangu mwanzo. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho ana nafasi ya baba. Biblia inasema nimekuandikia wewe baba kwa sababu unamjua yeye aliye tangu mwanzo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wa Mungu, tuna watoto wachanga wa kiroho, tuna watu wakati ambao ni vijana, halafu tuna watu wazima ambao ni wakina baba. Hii ni familia ya Mungu. Sasa nataka kufundisha hapa, anatokeaje baba? Wakati Yesu Kristo alitufundisha akasema, msimuite mtu baba duniani. Anatokeaje baba? Kuangalia katika watoto wa Mungu, Mungu mwenyewe aliyewazaa amewaweka katika madaraja. Amesema wewe ni mtoto, wewe ni kijana, wewe ni baba. Nimewaandikia ninyi wakina baba, nimewaandikia ninyi vijana, nimewaandikia ninyi watoto. Kumbe angalia, Mungu mwenyewe ambaye ametuzaa katika ufalme, sisi ni watoto wake, sisi ni familia yake, lakini akitutazama anajua Makunja bado ni mtoto, Salma ni kijana, Maria ni baba. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sasa kama ndivyo ya kwamba Mungu aliyetuzaa anatujua, huyu ni baba, huyu ni kijana, alafu huyu ni mtoto. Inakuja sasa zamu ambayo Mungu anataka awalee watoto wake aliyowazaa kwenye ufalme. Anao watoto wachanga, sasa ni watoto. Anasema nimewaandikia ninyi watoto kwa sababu mmesamehewa dhambi. Sasa Mungu hawa watoto wake anataka awakuze, anataka awalee, wakue, watoke kwenye utoto waje kwenye ujana, watoke kwenye ujana waende kwenye ubaba, ili siku moja nao wawe wakina baba. Kwa hiyo katika hiyo zamu Mungu anachagua mtu mmoja. Mmoja anisaidie kusoma Luka. Mmoja anisaidie kusoma Luka mtakatifu sura ya 10 mstari wa 33 mpaka 35. Nakaribia kusema baba wa kiroho ni nani, ili watu wa Mungu wasije wakachanganya taarifa. Watu wa Mungu wasije wakafika sehemu wakasema mimi nina baba mmoja tu huko mbinguni anaitwa Yesu, kwa hiyo wewe haunihusu. Luka 10:33 mpaka 35. Ukisoma kile kisa kwa ukamilifu wake, anasema mtu mmoja alikuwa anapanda kwenda kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko. Pale njiani akakutana na wanyang'anyi, wakampiga, wakamtia majeraha. Walipompiga wakamtia majeraha, Biblia inasema akatokea kuhani mmoja akawa anapita ile njia. Alipomwona akapita kando. Akatokea mwingine Myahudi, alipomwona akapita kando. Akatokea Msamaria mmoja. Yule Msamaria alipomwona akamchukua, akamfuta
yale majeraha aliyokuwa nayo, akampandisha juu ya punda wake, akamchukua akampeleka mpaka kwenye nyumba ya wageni. Alipomfikisha kwenye nyumba ya wageni, akamkabidhi kwa yule anayetunza nyumba ya wageni, akampa na dinari 2, akasema, mtunze huyu mpaka nitakaporudi, na chochote ambacho kitakugharimu nikirudi nitakulipa. Bwana Yesu asifiwe. Tumejifunza mara nyingi na kusema yule Msamaria yule ni Yesu. Tumejifunza mara nyingi hivyo. Yule Msamaria yule ni Yesu. Yule aliyetiwa majeraha ni kanisa, ni mimi. Ndio niliyokuwa nimetiwa majeraha na dhambi, nilitiwa majeraha na uzinzi, nilitiwa majeraha na uasherati, nilitiwa majeraha na tamaa, nilitiwa majeraha na usengenyaji, nilitiwa majeraha na tamaa na maovu ya kila namna, nikatiwa majeraha katika ulimwengu wa roho. Katikati ya majeraha Yesu akaja akanizaa. Katikati ya majeraha Yesu akaja akaniokoa. Katikati ya majeraha Yesu akanichagua. Nimetoka hapo nyuma kusema sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nikawaweka mwende mkazae matunda na kadhalika na kadhalika. Kwa angalia sasa, Yesu Kristo ndiye ambaye anaitwa Msamaria, aliyekuwa amejeruhiwa ni kanisa. Kwa angalia, yule Msamaria alipomchukua huyu mtu mmoja aliyejeruhiwa, akampeleka kwenye nyumba ya wageni. Kwenye nyumba ya wageni pale palikuwa na mtunza nyumba ya wageni. Hapo kwenye nyumba ya wageni hapo tunasema ni mahali penye hema la kukutania, kwenye hema la kukutania, kwenye hema la kukutania. Bwana Yesu asifiwe. Hema la kukutania ni mahali pa kutunza wageni, ni mahali ambapo hawa watu waliozaliwa katika roho, waliookoka hawa wanalelewa hapo kwenye hema la kukutania, wanagangwa majeraha yao pale. Aliyejeruhiwa na uzinzi anagangwa majeraha yake pale. Aliyejeruhiwa na magonjwa anaponywa magonjwa yake hapo. Aliyejeruhiwa na tamaa yake inaondolewa pale kwenye hema la kukutania. Sasa kama kwenye hema la kukutania ndipo mahali tunapoganga, pale kwenye hema la kukutania yuko mtunza hema la kukutania, anaitwa mchungaji. Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwenye hema la kukutania pana mtu hapa anaitwa mchungaji. Huyu mchungaji anaweza akawa baba kwa jinsia, anaweza akawa mama kwa jinsia, anaweza akawa mwanamke au anaweza akawa mwanaume. Na hapo tumepata changamoto. Wengine wanasema hairuhusiwi mchungaji kuwa mwanamke, hairuhusiwi kuwa mchungaji mwanaume. Biblia inasema naye alitoa wengine kuwa mitume. Haisemi wanaume kuwa mitume, wanaume kuwa wachungaji, wanaume kuwa injili. Tunasema wengine. Yesu asifiwe. Sasa kama ndivyo, Mungu akatoa huyu mwanaume mmoja, mwanamke mmoja, akasema wewe utatunza nyumba ya wageni. Kwa aliposema utatunza nyumba ya wageni, akampa dinari 2. Dinari 2 maana yake ni nani? Dinari 2 ni kitu gani? Akampatia Biblia ambayo ina Agano la Kale na Agano Jipya. Dinari ya kwanza ni Agano la Kale, dinari ya pili ni Agano Jipya. Kwa hiyo angalia, huyu mtu anayetunza watu waliojeruhiwa pale amekabidhiwa Agano la Kale, amekabidhiwa Agano Jipya. Unapokutana na mtu anasema hiyo hatufanyi kwa sababu iliandikwa kwenye Agano la Kale, umsikilize kwa makini huyo jamaa. Uwe makini na mafundisho anayofundisha huyo jamaa, kwa sababu hajajua ya kwamba katika kukabidhiwa kanisa, kwa maana watu waliomwamini Yesu, tumekabidhiwa maagano mawili. Tumekabidhiwa Agano la Kale, tumekabidhiwa na Agano Jipya. Kwa tunaweza tukafundisha kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo, kwenye Hesabu, kwenye mambo ya Warawi, kwenye wimbo ulio bora, kwenye maombolezo, tunaweza tukafundisha Kutoka, tunaweza tukafundisha Zaburi, tunaweza tukafundisha Maraki, alafu tukafundisha Ufunuo wa Yohana, tukafundisha Mathayo, tukafundisha na Wafilipi.
Kwa hapasi mtu kuja akasema hii sisi tunafanya hivi kwa sababu hii ilikuwa ni agano la kale, hii kwetu sisi ni agano jipya. Atakuwa hajajua maana ya dinari huyu mtu anayezungumza hivyo vitu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sasa wakati huyu mtu anakabidhiwa pale, angalia, anakabidhiwa kwa mtunza nyumba ya wageni, kwa mchungaji. Kwa angalia, baba, nimekwambia hivi, Mungu huyu ni Yesu, amemchukua mtu aliyejeruhiwa, anaenda anamkabidhi kwa mtu Msamaria. Tumesema ni Yesu, anamchukua mtu aliyejeruhiwa, mtu aliyetenda dhambi, mtu aliyekuwa mvuta bangi, mtu aliyekuwa anavuta sigara, mtu aliyekuwa kahaba, mtu aliyekuwa jambazi sugu, mtu aliyekuwa na maovu ya kila namna, alichukuliwa akaenda akawekezwa pale kanisani. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninachofundisha hapa, usipoelewa vizuri, kisipoeleweka vizuri, watu wa Mungu wanaitwa kuwa wachungaji, wanatafuta watakatifu waje kusali makanisani kwao. Anayekuja kusali awe mtakatifu. Yaani kama unataka kusali kanisani kwangu hapa, uwe mtakatifu. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Sijui hata watakatifu wanakuja kutafuta nini kanisani kwako, sababu wameshakuwa watakatifu tayari. Sijui wanakuja kutafuta nini. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema hivi, akamtwaa akamkabidhi kwa mtu, akamwambia hivi, chochote utakachogharimia nitakaporudi nitakulipa. Manake Yesu ameenda kuandaa makao. Kuna watu kadha wa kadha ambao Yesu Kristo amewakabidhi watu, amewaamini kama tunza nyumba ya wageni. Hawa watu walioaminiwa, nikasema hivi sasa huwezi kuaminiwa na Mungu mpaka uwe baba. Mungu hawezi kukuamini mpaka ufanyike kuwa baba. Utakapokuwa baba, hapo ndipo Mungu atakuamini, atakupa hawa vijana, atakupa hawa watoto, ili uweze kuwatunza, ili uweze kuwatengeneza, uweze kuwakarabati wale watu. Watenda dhambi uwasaidie kuacha dhambi, wagonjwa waponye magonjwa yao, waliofungwa wafungue. Sasa angalia, tukishafika kwenye zamu hii, tukishafika kwenye nafasi hii, tayari unaweza ukaona kwamba baba ni nani. Who is a spiritual father now? Tukimweka Mungu wa mbingu na nchi pembeni, ambayo tunasema sisi sote huyo ni baba yetu. Sasa je, baba kwa jinsi ya mwili ni nani? Nimeandika hapa nikasema hivi, baba au mama wa kiroho ni mtu ambaye Mungu amemwamini na kuamua kumkabidhi mwanae mdogo ili amlelee. Narudi. Who is a spiritual father? Who is a spiritual mother? Narudia kutafsiri. Narudia maana niliyoitoa hapa. Baba wa kiroho ni mtu ambaye Mungu amemwamini. Alipomwamini akasema, na kukabidhi huyu mwanangu mdogo ili unilelee. Huyu mwanangu mdogo anaweza akawa mchungaji, lakini bado ni mdogo. Huyu mwanangu mdogo anaweza akawa ni askofu, lakini bado ni mdogo. Nimesema udogo ni ajenda ya maarifa, sio ajenda ya umri, sio ajenda ya kukaa kanisani kwa muda mrefu.
sio ajenda ya kutokuwa kwenye huduma au ajenda ya kuwa kwenye huduma. No, udogo ni ajenda ya maarifa, understanding. Bwana Yesu asifiwe watu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jamani, naeleweka ninachofundisha hapa au ninaendelea mbele tu? Afadhali kama ninaeleweka. Nina kitu hapa, narudia hapa, nataka tupate maana halisi kabisa, dhana halisi ya kwamba huyu baba wa kiroho ni nani. Nataka tusome kwa pamoja, yule mtu wa Mungu anatusomea, nisaidie kusoma Waefeso sura ya kwanza, tuanze mstari wa 15. Waefeso sura ya kwanza kuanzia mstari wa 15. Tusome pale, twenda haraka haraka, nitakwambia ishia hapo. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 15 anasema hivi: kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukurani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Paulo anapoandikia watoto wake. Angalia Paulo anapoandikia watoto wake. Paulo analiandikia kanisa la Efeso. Anasema, toka nilipopata habari za imani yenu katika Kristo Yesu na pendo lenu kwa watakatifu, siachi kuomba, siachi kufanya dua. Ninawaombea mpate kitu gani? Anasema hivi: Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Nimesema ajenda ya utoto sio ajenda ya umri, ni ajenda ya maarifa. Unajua nini kumuhusu Mungu? Unajua nini kumuhusu Mungu? Kwa sababu hapa tukishazungumza, ndipo anaweza kaja mtu, kwa sababu ni mtu mzima, akaanza kuabudu kanisani kwangu ninakochunga, akaanza kunishusha chini kwa sababu yeye ana miaka mingi kwenye wokovu, alafu akinitazama akiniuliza umeokoka mwaka gani? Namwambia nimeokoka mwaka 2015. Yeye ameokoka mwaka 1970. Kwa nikijaribu kuzungumza naye habari za Yesu, anataka kunirudisha nyuma. Anasema we bado ni mtoto, we bado hujui hivi vitu. Anataka afananishe umri alionao kanisani kwenye mwili wa Kristo, afananishe na maarifa ya kimungu. Paulo anatufundisha Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Anaongeza kitu, anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake, na utajiri. Narudia mstari wa 18. Anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali na katika ule ujao pia. Bwana Yesu asifiwe. Na naendelea kusoma mstari wa 22. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake,
akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake.